Karibu katika dondoo za Jumapili leo hapa AICT Makongoro Kanisa Kuu. Wengi wanapenda kuita Cathedral. Mimi ni Msanjosa the Big One kutokea hapa MCC. Ibada yetu ya leo hapa katika Kanisa Kuu la AICT Makongoro liongozwa naye mzee wa kanisa Kelebe Luteli. Upande wa nyimbo za sifa kiongozi alikuwa ni Mama Sala Nigula. Huyu ni mama mchungaji, na upande wa mahubiri tulikuwa naye mchungaji Mika Ngusa, na neno kuu likiwa ni mavuno. Umejipangaje kumtolea Bwana mavuno mwaka huu? Kwaya zilizohudumu katika siku ya leo ni MTC Mwanza Town Choir. Watoto wa Sunday School waweza kuwaita wabeloya. Lakini pia akina mama kwaya kutoka hapa katika Kanisa Kuu la AICT nao walimtukuza Mungu kwa siku ya leo. Bila kusahau timu ya kusifu na kuabudu kutokea hapa Makongoro ilikiwasha cha moto. Wa neno ulipofika, mchungaji Mika Ngusa aliendelea kuhimiza waumini kuna mambo ya kufanyika ili tuweze kuipata baraka ya mavuno. Karibu na tumsikilize. Yapo mambo yanayohitajika kufanyika ili tuipate hii mojawapo ya baraka ya mavuno na mengineyo yote, lakini ikiwemo ya mavuno. Na hilo ndilo ninapenda nianze nalo. Tunapaswa kuzitafuta baraka za Mungu kwa kutafuta uso wake. Mimi huwa napenda hata nikialikwa kwenda kuhubiri kwenye harambee au kwenye nini, huwa ninapenda kwanza nizungumzie uhusiano wa watoaji na yule wanayemtolea. Maana watoaji alikuwako Kaini, sio mtoaji wa mavuno.
inaanza kukera. Eh? Kaini hakuleta mavuno. Lakini yalipokelewa. Ni zaidi ya kuleta tu. Mungu anahitaji uhusiano wetu. Ikiwa tutaisikiliza sauti yake kwanza. Wakati wa kumtolea Bwana ulipofika, waumini wa kanisa la ST Makongoro walimtolea Mungu kwa moyo wa kupenda kabisa. Utukufu wa Bwana umefunuliwa na wote wenye mwili wa tabuona. Kinywa cha Bwana kimenena haya. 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 Atakuja kama shujaa. Baada ya ibada kutamatika, baadhi ya waumini wa kanisa la AICT Makongoro walikuwa na haya ya kusema. Bado tuko hapa katika kanisa la AICT Makongoro. Mara baada ya ibada, tunao waumini wa Makongoro hapa, wana machache ya kusema juu ya ibada leo, hasa mahubiri ya mtumishi wa Mungu kuhusu mavuno. Karibu. Kiukweli tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutusaidia kufika hapa kujumuika pamoja na watumishi wengine, lakini pia tunashukuru sana karama ambayo amempa mtumishi Mungu mtumishi wake kwa ajili ya kutumilia katika jambo ambalo ametumilia swala mavuno. Mavuno Bwana ni baraka kutoka kwa Mungu. Yaani katika harakati zako zote unazofanya, katika mambo yako unaofanya, kuna mavuno, kuna siku ya mavuno, kuna kupanda na kuna kuvuna. Kwa Mungu anatusii sana tuweke mavuno kwa sababu ni baraka ambayo tutapokea, kwa sababu katika kitabu ambacho tumesoma cha Kumbukumbu la Torati amesema atatubariki mashambani na kila sehemu. Kwa kumbe mavuno ni baraka kutoka kwa Mungu. Sasa wewe ili upate hizo baraka unatakiwa ufanyaje? Wachuchumalia hayo mavuno ili Mungu akubariki mashambani na kila sehemu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu kazungumza kwa kina, hata sisi tunapofika majumbani tunaweza kupata tafakari nzuri ya kuweza kuelezea wenzetu nini maana mavuno, na pia kuambia na nyoja jiunge hapa pia wasikilize neno. Asante sana watazamaji wa MCC. Bado tu katika kanisa la ST Makongoro hapa tukiongea na waumini waliopata bahati ya kuhudhuria ibada ya leo tarehe 19 Mei hapa Makongoro Cathedral. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Aisee, nimefurahia sana ibada ya leo, manake ukweli uwepo wangu kanisani ulikuwa ni miaka mingi. Miaka kama misaba sio kanyaga kanisani, lakini kwa siku leo nimekanyaga kanisani, nimejisikia mtu wa tofauti kabisa. Yaani nimejisikia mwepesi kwa sababu ibada ya leo imenibariki sana. Asante sana mtazamaji wa MCC. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha jina lake na atasema mawili kutokana na ibada ya leo. Karibu. Asante. Kwa majina anaitwa Moses Juma. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo, tumekuwa na ibada nzuri, tumepata neno la Mungu kutoka kwa mchungaji Mika Ngusa. Tumejifunza kuhusu mavuno. Kwa hiyo imekuwa ni baraka sana kwa wale ambao hawajabahatika kuja kusali pamoja na sisi hapa. Nadhani kupitia MCC watafuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wataweza kujua ni kitu gani ambacho sisi tumebarikiwa nacho leo. Asante sana. Naitwa Anna Rupilia, mama mchungaji wa kanisa la AIC Makongoro. Kwa neema ya Mungu ninamtumikia Mungu mahali hapa. Asante sana. Leo tumepata neno kwa mara nyingine kuhusiana na mavuno. Wewe kama mama mchungaji umejipangaje katika mavuno ya mwaka huu? Asante sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa mavuno mwaka huu. Na kwa kweli kama mtumishi wa Mungu alivyofundisha kwamba kuna wengine wamejitahidi, wana vitu na huenda hawajapata mavuno, wengine yameenda na mafuriko. Lakini kweli kwa neema ya Mungu Bwana ametupa mavuno. Kwa hiyo mimi na familia yangu, baba mchungaji Rupilia, tumejipanga na juzi ametoka kijijini kwenye mavuno. Kwa hiyo tunamuomba Mungu siku ya mavuno atuwezeshe kumtolea Bwana, kwa sababu tumefundishwa mavuno ni moja ya baraka za Bwana katika maisha yetu.
Na watazamaji wa MCC, niko hapa na mmoja watumishi wa MCC na ambaye afanya kazi kubwa sana katika kamera live leo ni Simon Hefsiba Makongo. Yeye kwa utofauti ameonaje ibada ya leo? Ibada ya leo kwa kweli kwa upande wangu nilipokuwa mbele ya nyuma ya kamera ya nikiwa na huduma dhabauni, nimeona mkono wa Bwana, kwani nimeona watu wakibarikiwa, nimeona miujiza. Kuna tofauti kubwa sana ambayo nikisema nipewe nafasi ya kuelezea naweza nikapewa masaa matatu. Asante sana mtazamaji wa MCC kuendelea kufuatilia dondoo za ibada ya leo kutokea hapa kanisa kuu la AICT Makongoro jijini Mwanza. Ulikuwa nami Musa Njosa Zebigwa ni kuendelea taarifa hii sambamba na wenzangu studio John Lafa inaitwa Small Hefsiba Makongo, rasi wa Yesu huyo. Asante sana kwa PP yetu post production Geoffrey Ngumba mkuu wa dawati na Fredrick Ondigo mwakilishi wetu kutokea pale Nyamira. Mungu abariki, mpaka wakati mwingine, hatuna ziada kwa sasa. Kwa heri. Yeah.